on the 4th, Sunday. Tutaanza asubuhi. Tunakaribisha hata neighboring counties wenye wako wanaweza fika. Wakuje washuhudie. We are expecting all the 5 principals, starting from Raila Odinga, our presidential candidate, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, and Izo, Isaac Ruto. We are expecting all of them. And some other officials wa NASA, country mzima. Tumwakaribisha kabisa. As the entire office ya NASA Nandi County na ODM Nandi County, tumejipanga kabisa. Tunataka kukaribisha wageni wetu, wa feel at home, wakuje waongeleshe watu wao, waombe kura. Sisi pia tuko nao mpaka dakika ya mwisho. Tutaomba mpaka dakika ya mwisho, mpaka tuone tumefaulu. NASA will form the next government. Na tuko na hakika wakiform the next government, maisha itakuwa mzuri. Tumeona chenye kinafanika. Sasa mimi kitu yenye nataka kusema, on behalf of the NASA team and NASA office Nandi County, tunataka tukaribishe wageni wetu, wa feel at home, wakuje waongeleshe watu wao.